Ngoja wakirudi watakupata. Nasikia nyie, jipangeni msikurupuke. Nyie, jipangeni. Unaposhika mkono wa kushoto, mguu wa kushoto. Na utaratibu wa kupanga kama jana. Legeza hiyo kamba huko braza. Iongeze kama unaikunjua, iongezeke. Hapana. Avuta hiyo kamba. Funga avuta. Unawapeleka mbali, nyinyi mnawachosha bwana. Avuta huyo. Funga. Kamba inavutika hiyo. Tupe hiyo kamba. Ongeza huko tukusaidie. Washa itoka. Wakua muda, toka muda haraka haraka. Vifaa vyote mmeshusha. Niko hapa kisiwa cha Ukara, niko pamoja na waheshimiwa wakuu wa mikoa, mkuu wa mkoa wa Mwanza na mkuu wa mkoa wa Mara, na hawa wamekuwepo tangu jana tulipopata ajali ya MV Nyerere ambayo ilianza kuzama majira ya saa 8 na dakika 10 jana, na ikuchukua muda mrefu ikawa imeshazama, na si kutoka taifani Dar es Salaam kule tumeingia asubuhi pamoja na kamanda Siro IGP, tunashirikiana na wenzetu, kwa hiyo tunaendelea na uokoaji. Hadi naingia jana waliweza kuokoa watu waliopoteza uhai 40, na leo wakati naingia nimekuta wameshaokoa 35, na sasa hivi uokoaji unaendelea, kwa hiyo mpaka nafika wameshafika 75. Uokoaji unaendelea, lakini tulikuwa kwenye kikao tayari tumefanya mipangilio yote kama mnavyoona, wananchi ni wengi sana, na nishukuru kwamba karibu maiti nyingi zinajulikana, ukiangalia sura hazijaribika. Kwa hiyo tunataka, tumeshajipanga ili baada ya muda mfupi tutaanza kufanya zoezi la wananchi waweze kutambua miili yao, ili kuweza kutengeneza utaratibu tuende kuwastili wenzetu ambao wamepoteza maisha kutokana na hii ajali. Hii ni ajali ya kitaifa. Sisi kama Watanzania tupeane pole, lakini kwa sasa tushughulikie suala na kuhakikisha kwamba tunakamilisha uokoaji wa miili ambayo bado, kama itakuwa bado imekwama kule ndani, na tukamilisha suala la mazishi, mambo mengine yataendelea.